ukiangalia. Okay. Mimi Mohamed Ali Mohamed, nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa bunge la kitaifa, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitatetea, nitatunza, nitahifadhi na kulinda katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitayatekeleza majukumu yangu ya ubunge kwa uaminifu na uangalifu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Pongezi Mheshimiwa Mohamed.